Kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa na wadau wa michezo sasa klabu ya Yanga ni pamoja na jezi zao ambazo wameweza kuzizindua sasa hivi. Jezi za kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024-2025. Yote hayo ni mapenzi ya rais wao wa klabu ya Yanga, huku Shiliangoya akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kusimamia haki ama kusimamia jezi zote za Tanzania za upande wa Yanga, lakini pia upande wa Zanzibar, timu ya taifa ya Zanzibar, kuleta matunda mengi kweli kweli. Bana, wameweza kuzindua jezi zao rasmi kabisa muda huu saa 12. Ni taarifa ambayo imekuwa ni njema sana kwa klabu ya Yanga. Waliweza kuponda klabu ya Simba kwamba imezindua sanda, kwamba Shiliangoni akasema kwamba atakuja kuwafundisha kwamba jezi zinakuaje za msimu huu, jezi za kibingwa zinakuaje. Wameweza kuzindua jezi rasmi na taarifa ya kufikia popote ulipo duniani, jezi ambazo special kabisa kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2024-2025. Ubunifu unaendelea kuwa mkubwa sana na kila mtu amekuwa na namna yake ya uzungumzaji wake na uoseshaji wake. So kwa klabu ya Yanga wameweza kuzindua leo hii, ningoja nikusomee kupitia Instagram yao. Wameandika kwamba Young African Sports Club Omkid 2024-2025, bei rejareja 45,000. Muona bana, why sasa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Sasa jezi zimetoka rasmi kabisa, jezi ambazo zimekuwa ni good kweli kweli. Comment za wadau, nikusomee kwanza comment ya anajiita Mr. Perfect, amesema nyie Yanga itengwe, msisahau nimehusika kuandaa logo hiyo pembeni. Muona bana, sasa bwana wao. Sasa comment zimekuwa nyingi sana ambazo wamefurahia sana. Watu wamesema jezi ya taifa rasmi imetoka, nguo ya sikukuu kabisa. Comment zimekuwa nyingi sana ambazo wamependezwa kile ambacho amekifanya Shiliangoi kutoa hizo jezi. Pengine shabiki yangu walichimidia, una mtazamo gani? Na chika na comment, tapitia maoni yako na kushare mambo. Kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa na wadau wa michezo sasa klabu ya Yanga ni pamoja na jezi zao ambazo wameweza kuzizindua sasa hivi. Jezi za kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024-2025. Yote hayo ni mapenzi ya rais wao wa klabu ya Yanga, huku Shiliangoya akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kusimamia haki ama kusimamia jezi zote za Tanzania za upande wa Yanga, lakini pia upande wa Zanzibar, timu ya taifa ya Zanzibar, kuleta matunda mengi kweli kweli. Bana, wameweza kuzindua jezi zao rasmi kabisa muda huu saa 12. Ni taarifa ambayo imekuwa ni njema sana kwa klabu ya Yanga. Waliweza kuponda klabu ya Simba kwamba imezindua sanda, kwamba Shiliangoni akasema kwamba atakuja kuwafundisha kwamba jezi zinakuaje za msimu huu, jezi za kibingwa zinakuaje. Wameweza kuzindua jezi rasmi na taarifa ya kufikia popote ulipo duniani, jezi ambazo special kabisa kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2024-2025. Ubunifu unaendelea kuwa mkubwa sana na kila mtu amekuwa na namna yake ya uzungumzaji wake na uoseshaji wake. So kwa klabu ya Yanga wameweza kuzindua leo hii, ningoja nikusomee kupitia Instagram yao. Wameandika kwamba Young African Sports Club Omkid 2024-2025, bei rejareja 45,000. Muona bana, why sasa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Sasa jezi zimetoka rasmi kabisa, jezi ambazo zimekuwa ni good kweli kweli. Comment za wadau, nikusomee kwanza comment ya anajiita Mr. Perfect, amesema nyie Yanga itengwe, msisahau nimehusika kuandaa logo hiyo pembeni. Muona bana, sasa bwana wao. Sasa comment zimekuwa nyingi sana ambazo wamefurahia sana. Watu wamesema jezi ya taifa rasmi imetoka, nguo ya sikukuu kabisa. Comment zimekuwa nyingi sana ambazo wamependezwa kile ambacho amekifanya Shiliangoi kutoa hizo jezi. Pengine shabiki yangu walichimidia, una mtazamo gani? Na chika na comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu. Kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa na wadau wa michezo sasa klabu ya Yanga ni pamoja na jezi zao ambazo wameweza kuzizindua sasa hivi. Jezi za kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024-2025. Yote hayo ni mapenzi ya rais wao wa klabu ya Yanga, huku Shiliangoya akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kusimamia haki ama kusimamia jezi zote za Tanzania za upande wa Yanga, lakini pia upande wa Zanzibar,
timu ya taifa ya Zanzibari kuleta matunda mengi kweli kweli. Bana, wameweza kuzindua jezi zao rasmi kabisa muda huu saa 12. Ni taarifa ambayo imekuwa ni njema sana kwa klabu ya Yanga. Waliweza kuponda klabu ya Simba kwamba imezindua sanda, kwamba Shiriangoni akasema kwamba atakuja kuwafundisha kwamba jezi zinakuaje za msimu huu, jezi za kibingwa zinakuaje. Wameweza kuzindua jezi rasmi na taarifa ikufikie popote ulipo duniani. Ni jezi ambazo special kabisa kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Ubunifu unaendelea kuwa mkubwa sana na kila mtu amekuwa na namna yake ya uzungumzaji wake na uoseshaji wake. So kwa klabu ya Yanga wameweza kuzindua leo hii, ni ngoja nikusomee kupitia Instagram yao. Wameandika kwamba Young African Sports Club Omkid 2024 2025, bei rejareja 45,000. Muona bana, why sasa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Sasa jezi zimetoka rasmi kabisa, jezi ambazo zimekuwa ni good kweli kweli. Comment za wadau, nikusomee kwanza comment ya anajiita Mr. Perfect, amesema nyie Yanga itengwe, msisahau nimehusika kuandaa logo hiyo pembeni. Muona bana. Sasa hebu ana wao. Sasa comment zimekuwa nyingi sana ambazo wamefurahia sana. Watu wamesema jezi ya taifa rasmi imetoka. Nguo ya sikukuu kabisa. Comment zimekuwa nyingi sana ambazo wamependezwa kila ambacho amekifanya Shiriangoi kutoa hizo jezi. Pengine shabiki yangu wa Richmedia, una mtazamo gani? Niachie bana comment, tapitia maoni yako na kushare. Mambo mawili matatu kwenye upande. Kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa na wadau wa michezo sasa klabu ya Yanga ni pamoja na jezi zao ambazo wameweza kuzizindua sasa hivi. Jezi za kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Yote hayo ni mapenzi ya rais wao wa klabu ya Yanga, huko Shiriangoi akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kusimamia haki ama kusimamia jezi zote za Tanzania za upande wa Yanga, lakini pia upande wa Zanzibari, timu ya taifa ya Zanzibari kuleta matunda mengi kweli kweli. Bana, wameweza kuzindua jezi zao rasmi kabisa muda huu saa 12. Ni taarifa ambayo imekuwa ni njema sana kwa klabu ya Yanga. Waliweza kuponda klabu ya Simba kwamba imezindua sanda, kwamba Shiriangoni akasema kwamba atakuja kuwafundisha kwamba jezi zinakuaje za msimu huu, jezi za kibingwa zinakuaje. Wameweza kuzindua jezi rasmi na taarifa ikufikie popote ulipo duniani. Ni jezi ambazo special kabisa kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Ubunifu unaendelea kuwa mkubwa sana na kila mtu amekuwa na namna yake ya uzungumzaji wake na uoseshaji wake. So kwa klabu ya Yanga wameweza kuzindua leo hii, ni ngoja nikusomee kupitia Instagram yao. Wameandika kwamba Young African Sports Club Omkid.